Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kuposti biashara yako kwenye page ya Facebook. Tayari page tunayo. Moja kwa moja tunaingia hapo. Baada hapo unagusa neno pages ili uzione pages zote ambazo upo nazo. Hapo unaona hapo mimi nazo page mbili, sawa boss, pamoja na bidhaa mpya. Basi nitaingia kwenye bidhaa mpya. Baada hapo nitapandisha juu. Utaona sehemu pameandikwa create a post. Basi utapagusa hapa. Baada ya hapo, hii sehemu hapo utaweka picha. Ukibonyeza photos utakuja picha zako utaweka. Mfano mimi nataka ni post hii hapa, nitaweka. Hapa juu utaweka maneno say something. Basi mimi nitaweka sawa boss, nimekuelewa. Umeona mimi nimeweka namna hiyo. Baada ya hapo mimi nitabonyeza neno share. Watakuuliza unataka ukubali? Basi mimi nitakubali, nitaweka button, nitakubali kuweka button. Alafu baada hapo nitabonyeza share. Moja kwa moja post yako hapo itakuwa inajiposti. Tutaona itatokea kwa hapa. Hii niliposti dakika 14 nyuma. Lakini hapa utaona inatokea nyingine hapa. Mbona tukija hapa tukirefresh namna hii, utaona hii hapa post yako ya biashara imetokea. Nimepost just now. Nadhani umeiona na wewe hapo. Karibu sana, usisahau kusubscribe. Video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.